Kushindwa kusimamisha uume ni moja ya dalili ya magonjwa yafuatayo. Cha kwanza, kisukari. Cha pili ni magonjwa ya moyo. Cha tatu ni tezi dume, na cha nne ni tatizo la pressure. Anyway, kama ni mwanaume una miaka 40 na kuendelea, 50 na kuendelea, unapata changamoto ya kuweza kushindwa kusimamisha uume, ni moja ya dalili ya magonjwa ambayo nimeyataja. Hakuna dunia imetuaminisha, naongea kwa ujasiri kama daktari, kwamba dunia imetuaminisha kwamba mwanaume akifika miaka 45, miaka 50, performance yake inashuka. Wametuingiza kwenye mfumo ambao tuamini kwa kile wanachokisema, lakini sio kuamini kile kinachotokea ndani ya miili yetu. Mwanaume ameumbwa kushiriki tendo la ndoa mpaka anapoingia kaburini. Inakuwaje miaka ya nyuma mzee wa miaka 80 aliweza kushiriki tendo la ndoa vizuri, to the extent mpaka binti wa miaka 25 akakimbia, ama binti wa miaka 25 akavaa chupi kichwani, wanasema watoto wa Kiswahili. Yaani mziki wa mzee wa miaka 80 inafika mahara mpaka binti anaweza akakimbia. Lakini hiyo ilikuwa huko zamani, na wazee hao walikuwa na uwezo wa kuoa wanawake zaidi ya 2, 3. Kwa nini? Bado uwezo wake kitandani ulikuwa ni mkubwa sana. Naomba nikuondoe hofu, mwanaume uliye na miaka 45, 50 na umeaminishwa kwamba wewe umri huo kuwa na tatizo la nguvu za kiume ni halali yako. Hakuna uhalali wowote, hakuna ukweli wowote juu ya hilo. Una miaka 45, una miaka 50, unashindwa kusimamisha uume, ni matokeo yaliyosababishwa na mtindo wako wa maisha ulivyokuwa unaishi huko nyuma. Kwa hiyo hayo ni matokeo ambayo yamesababishwa huko nyuma kutokana na lifestyle ambayo uliokuwa nayo huko nyuma. Endapo ukawahi tukarekebisha mtindo wako wa maisha, takwimu zinaonyesha 50% ya wanaume wengi hawana performance, na mbaya zaidi kuna wengine kuanzia miaka 40 performance yao ni 0, na wengi wanaamini kwamba sasa nimekuwa mzee. Aliyekuambia kwamba ukiwa na miaka 60 huwezi ukaperform tendo la ndoa ni nani? Hiyo ni kwa sababu ya lifestyle, mtindo wa maisha ambao umekuwa ukiishi nao, ndio ambao umekupelekea katika changamoto kama hizo. Sasa nitoe rai hii kwa wanaume, hakuna ukweli wowote. Njoo kwa Dr. Kuboja, nitakusaidia, nitakupatia program, nitakupatia mwongozo wa vyakula, nini ule na nini uache kula.